unauza bei gani mapapai yote? Kaja bei. Bei gani mama mapapai yote? Yote nataka kwa eh. Wewe jumulisha mama, mimi ni mnunue haya mapapai. Sina mimi nakuunga mkono. Tena wewe muhehe. Ah, tena mke wangu, watu wa Tanga ndio wao. Haya, hayo hapa ni shilingi ngapi? Anakwenda na kwa hapa ni shilingi ngapi? 22. Ehe. Na hizi ndizi hizi ngapi? 250. Hizi 250. Na hizi shilingi 250. Kwa hiyo 2,300, si ndio? Kwa hiyo 23,000, si ndio? Haya, mimi nakununulia mama. Au utaki kuchukua hela yangu? Nataka basi nakupa 30,000 kabisa.